Mitindo wetu Fatma Bugu amegundua kwamba wanaume sasa wanapenda kunyolewa hata kama nyele hazijamea ili wafanyiwe masaji ama kukandwa. Ulimbwende wiki hii. Execution of our mandate of inquiry. Tunakutana na tipa mapesa mkazo wa Mombasa kiingia kuboresha muonekano wake. Kwanza naanzo kwa kutayarishwa na kisha shughuli nzima kunyolewa inaanza. Shughuli nzima hii huchukua takriban dakika 20 kwa kutegemea mtindo wa kunyolewa. Baadaye mteja huoshwa kichwa, kisha kutolewa nywele zilizosalia hapa na pale, alafu ile awamu ya mkando inaanza. Kandakanda huanzia kichwani, inapitia shingoni na kuishia kifuani. Unajua sometimes wanawake anasema nga wasichana wa kinyozi, wasituogope. Hatuko wabaya. Si tuko hapa kuwa nini mbwana za. Wakienda nyumbani mtu amelea ametoka joma amechoka. Mbona kanya pitia hapa tunafanya masaji na relax. Ukimtizama tipa mapesa tokia kwa macho hadi kwenye paji la uso, utajua kweli ameguswa vizuri. Ni dhahiri anaridhia raha hapa. Na feel so fresh, very nice. Nime is like a total relaxation as kaizo maven. At least mwili umekuwa kwa mwepesi. Client have a limit. Kuna client unaweza pingine umfanya massage, hataki umpitishe kwa kichwa. Nasikia fiti sana. At least nasikia sahi hata vitu kwa mwili na flow. Wanaume wengi wanaofika hapo upendelea kuguswa na wanawake. Je, mbona si mwanaume mwenzake? Kono zake na zako ni sawa sawa. Watatumiza kwenye mwili, sio? So I prefer for ladies. Girls mikono zao ziko soft. Sioni kama kuna issue unless ningekuwa married ama maybe in a relationship, na hata kama ningekuwa kama yule niko na yeye haezi nifanyia, definitely nitakuja kwa salon. Na mume am massage mwanamume mwenzake. Kidogo inaleta picha nzuri. Lakini kama mwanamume kwa mwanamke kidogo kwa dini haifai. Bila shaka ni huduma inayopendwa sana yamkini. Baadhi ya wanaume wanakiri wao hufika kinyozini kupata huduma hii isiyopatikana nyumbani. Hajawahi kunifanyia, ndio uwaga naenda kule kufanyiwa. Pia naye pia uwaga nataka aende kule akaone vile watu wanafanyiwa, pia naye tu akiwa nyumbani tukiwa na ile mafuta pia aweza kutumefanyia kule. Sioni kama kuna shida. Sometimes wenyewe majumbani hakuna mambo kama haya. Kifika matafa, shuna matafa. Asilimia kubwa ya wanawake tuliosema nao hawakuridhia mkando huu kwa ume zao, huku akitujibu kwa vinywa vipana. Kama hajaoa, I'm okay for that. Lakini kama ana bibi yake nyumbani, why can't he train his wife amfanyie hiyo massage? Once akienda nje kufanywa hiyo massage day in day out, ataanza kudevelop an interest with whoever is doing the massage outside. Kama mtakiona ma husband zenu ama machali zenu kuja kumasajiwa kitoka kunyoa wa masajiwe, you better try to do your level best at homes. I rather go with my husband, we go, he get shaved and then we come back home, I'll continue from there. Kama ni massage anataka, tamfanya kwa nyumba. Mwanamke pia akiwa pale ni kazi, ile ni kazi ile, na ana ujuzi wa kukufanyia massage. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.